Naomba sana wazazi wenzangu tuzingatie lishe. Takwimu iliyopo inatisha sana kwenye makuzi na kwenye ukuaji wa watoto hawa kiakili na kimwili. Inawezekana mtoto wako kama unamuona ana umbo kubwa, amenawili, sura nzuri, ametakata, lakini vyakula ulivyokuwa ukimpa tangu akiwa mdogo, ubongo wake ukawa umesinyaa. Umbo kubwa lakini ubongo umesinyaa. Umbo kubwa akili kisoda. Na lishe ya mtoto inaanzia pale tu ambapo mama mjamzito au pale tu ambapo mwanamke unashika ujauzito. Kuna siku 1000 kuanzia unashika ujauzito mpaka mtoto anafikisha miaka 2, pale ni lazima tuzingatie lishe bora. Kama umekuwa ukitamani mwanao siku moja awe rais wa nchi kama alivyo Mheshimiwa Rais Samia, kama umekuwa ukitamani mwanao awe siku moja awe mkuu wa shule kama alivyo mkuu wa shule wa shule hii, kama umekuwa ukitamani mwanao siku moja awe mtu mkubwa, awe mbunifu, awe mwanasayansi mkubwa, ni lazima kuanzia unaposhika ujauzito uzingatie lishe ya mwanao. Tunasema tuna siku 1000. Kuna miezi 6 ni lazima mtoto anyonye maziwa ya mama pasipo kuchanganya na kitu chochote. Baadhi ya mabinti wengi wa sasa wanatamani kuzaa lakini kunyonyesha hawataki. Wanatamani kuwa na watoto lakini kunyonyesha Kijana wa kiume unatamani uitwe baba lakini kulea Ni lazima unyonyeshe mtoto wako mwenyewe. Sasa kuna kujidanganya huko mtaani kwamba mimi binti nikinyonyesha mtoto usichana wangu utaharibika, mtakuwa kama mama wa miaka 40 wakati mimi ni binti wa mwaka 2000. Ni lazima ujitahidi kumnyonyesha. Acha usichana pembeni kwa miezi 6, hakikisha haumpi chochote mtoto wako, unampa maziwa ya mama. Miezi 6 ikipita, unaanza kumpa vyakula ambavyo vina mchanganyiko. Na vyakula kwenye mchanganyiko, ndugu zangu, wala havihitaji gharama kubwa. Ni vyakula ambavyo vipo kwenye mazingira yetu: mboga mboga, maharage, kunde, nyama kidogo, maziwa kidogo, ambavyo hivi vyote vinapatikana kwenye mazingira yetu. Na vijana, sisi vijana, ni mahiri sana kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili, unampa mimba, unampa mimba wa tatu, wa nne, wa tano. Unapenda kuitwa baba na watoto zaidi ya 5-6 wenye mama tofauti tofauti. Unapenda kuitwa baba lakini kulea Sasa wewe pia ni adui wa taifa letu, kwa sababu anazalisha taifa ambalo watoto wanakosa lishe. Mtoto akikosa lishe, tunazalisha vijana, tunazalisha watu ambao watakuwa na mchango mdogo kwenye taifa letu, kwa sababu watakuwa na uelewa mdogo, watakuwa hawana uwezo kufikiri mambo makubwa. Na ndugu zangu watoto wa kike, mtoto usiponyonyesha maziwa yako ukampa maziwa ya ng'ombe, mtoto atamthamini zaidi ng'ombe kuliko kumthamini mama, kwa sababu unaponyonyesha mwanao unatengeneza connection, unatengeneza mtoto na wewe muwe mnashabihiana. Kuna namna fulani unatengeneza mtoto akupende. Mahaba ya mtoto kwa mama inakuwa makubwa pale ambapo mtoto ananyonya maziwa ya mama. Kama mtoto ana miezi 2, ana miezi 3, ukaanza kumpatia maziwa ya ng'ombe, mtoto akili yake, mtoto uelewa wake, atamheshimu zaidi ng'ombe kuliko mama, kwa sababu ndiye kimsingi aliyemlea, ndiye aliyemkuza.